President. Yes, ma'am. Leo ni kilele cha wiki ya usajili. Unajisikiaje kuwa hapa? Najisikia vizuri sana sababu leo ndo tunahitimisha ile siku yetu usajili. So watu wanatakiwa kuona kitu gani kinaendelea wawe na sisi. Nimepata fununu kwamba utaperform pale. Wimbo gani au nyimbo zako tano ambazo lazima uziperform leo? Hii itaonyesha jinsi gani nimekuwa na furaha kukamilisha kilele hiki. Sababu unaponiona hapa. Na kupendeza huko kote niko mtaani. Umewaka, mtaani kanyosha. Yeah. Ya mambo sio ya kawaida, sio hivi hivi tu kabisa. Na nasema ni linde brand, si unaelewa? Ya muhimu. Kwa furaha yangu yote inapelekea kuwapa burudani kidogo na kuongea nao. Nice. Niendelee kuwakaribisha nyumbani. Wakaribie nyumbani maana hapa ndo nyumbani kwenyewe. Shout out to Mtani Bespoke ndo ambaye amemtengeneza president, anaonekana vizuri kabisa hapo. Twenzetu kwenye venue sasa hivi president. Yep. Twenzetu. Come on. Hey, talk to me, Tammy. Moja wapo ya kitu ambacho tunakisherekea kwenye miaka yako 20 na naamini hiki ni miongoni mwake. Unajisikiaje baada ya miaka 20 kuwa katika nafasi hii? Kama nilivyosema mwanzo, najisikia furaha na Mwenyezi Mungu amekuwa mwema siku zote, lakini vile vile hii ni sambo nzuri sana ya kuwa na subira. Nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu, lakini this is the right time ya mimi kuachieve media na kuwasogelea watu kwa ukaribu zaidi. Nice. Yeah. Kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana. Wakati unaanza kuimba, miongoni mwa nyimbo zangu za kwanza nilizowahi kuzisikiliza Zero. Yep. Kutoka kwako ilikuwa ni Njiwa. Wakati unaanza kunisikiliza. Yes. Njiwa kwenye ile album yako ya kwanza nilikuwa naupenda sana ule wimbo. Nilikuwa narudia, nilikuwa na zile kanda zile za zamani zile. Lazima nizungushe ile. Ianze upe nisikilize. Hiyo inamaanisha ni album ya Cinderella. Yes, imepita muda mrefu sana hapa katikati. Sasa hivi tunazungumzia kwamba unamiliki media na ni media namba moja sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tunafanya vizuri sana. Ukiziangalia zile namba za digitals, na tuna miezi miwili tu tangu tuanze. Unajisikiaje? Ah, raha sana. Na mategemezi yangu yalikuwa si hivi, lakini inaonesha jinsi gani watu walikuwa nasubiri. Wamenisubiri kwa hamu kuona kwamba Ali atatuletea nini. Na hichi ilichowaletea kikweli kinanifurahisha, na support ninayopata kutoka kwa watu wasanii wenzangu na media zingine vile vile. Nimefurahishwa kwa kazi ambayo nilikuwa nimeifanya kipindi cha nyuma, lakini kuwaletea media naonekana kwamba na wajali zaidi kwa sababu kwa karibu zaidi. Watu 20,000 Mweza. Baadaye tukaenda Chalinze tukajaza vile vile. Baadaye tukaondoka tukaenda Rufiji, matokeo ni yale yale. Siku mbili tatu zilizopita redio wakati tunaenda Muheza ilikuwa bado haijawaka. Tuliiwasha usiku ule ambao tuko pale Muheza. Idadi ile kubwa ya watu, vipindi vijaanza, announcements za kwenye redio hazijaanza, ni muziki tu, watu wanakula ngoma mfululu. Ukiwa kama rais unaipokeaje? Ndio kama niliyosema mwanzo, ni kwamba watu kama walikuwa wakinisubiri kwamba umetuandalia nini hali. Lakini pia inaonyesha kwamba umefurahishwa na kujipanga kwangu katika hili. Tulika kimya wakati tayari tume launch kwa mara ya kwanza Hayat. Baadaye tukapata comments nyingi na wametupa moyo kwa kweli. Nice. Zile maneno zao za kusema kwamba bado hao hawajijipanga, lakini tulikuwa tumejipanga kwa sababu tunahitaji demand. Na ni kama kawaida yako, utakaje kwenda haraka, nataka nione je watu wanafurahishwa kweli. Na nihitaji. Naam. So imetupa moyo na tukajipanga vizuri. Na kilichofanyika mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, nadhani hiyo ndio ilikuwa maana ya watu. Kuwa sana na sisi. Tumeweka katika traffic ambayo wanatamani kuona hii. Vipi hali anaanza lini? Mpaka sasa hivi bado maswali mengi. Kuna vipindi vijaanza, lakini tunaitaka pia hii. Kusubiri kwetu kuna maana kubwa sana. Yeah, so hilo ndio maana. Tunakuja kumpokea mpambanaji. Mpambanaji ni nani? Mpambanaji? Nataka nimtaje. Tufahamishe kidogo. Mpambanaji huwa anadili na watu. Anadili na jamii.
anasaidia wakulima, wana sports, wananchi, makampuni binafsi na sio kwa binafsi, na kila mtu anakaribishwa na kila mtu ni mpambanaji. Kwa lengo ni kwenda na mimi mpaka pale nitakapo reveal kwamba huyu ndio mpambanaji mwenyewe, naomba wakae na mimi. President, karibu. Huu ni usiku wako. Asante. Huu ni usiku wa mpambanaji. Asante. Tuendele. Thank you so much. Asante.